katika siasa. Kazi yangu mingi ni kuangalia ile dunia inasongeshwa. Lakini sana sana mimi urudi kwa Biblia kutafuta wosia ambayo ni iko na wisdom ndani yake. Bwana asifiwe. Mzee pia nimeona hapa mmeita mzee wa Kimasai aombe. Akaomba. Nikamgawia bishop. Nikigawia bishop kijana ilikojea nikapata bishop mzee zaidi. Sijaona bishop mzee kama ile nimeona leo. Bishop Mungu akubariki kwa sababu ya kupiga injili mpaka leo. Eh? Sio ni mzee amana. Hao wazee pia wanatuambia Your Excellency tulienda kupiga kura na watu wa hapa. Nataka mnisikie hii kwa sababu ndio neno langu ya mwisho. 2022 tarehe 9 tulienda kupiga kura na watu wa hapa Your Excellency Rigathi Gachagua Mungu akiangalia kutoka mbinguni wakapiga kura MCA UDA MP UDA Women Rep UDA Governor UDA Deputy President UDA President UDA Alafu iko mahali ingine kwa hii Kenya tu. Hello. Iko mahali ingine kwa hii Kenya hapa hapa Kenya hii. Walipiga MCA ODM. Wacha tuongee ukweli. Ndio urongo ijitenge ama namna gani? Walipiga kura MCA ODM. MP ODM. Women Rep ODM. Governor ODM. President ODM. Na sasa wanangojea kama wapate kuangaliwa na serikali kama vile watu hapa wanaangaliwa. Tuongee ukweli. Hello. Sijui mlipiga kura. Vile Rais William Ruto alikuwa anasema na watu wengine wakapiga kura vile mtu mwingine alikuwa anasema. Wale watu walipiga kura vile mtu mwingine alikuwa anasema na wale watu walipiga kura vile Rais William Ruto alikuwa anasema ni nani wanapaswa kuangaliwa zaidi? Hello. Ni kina nani wanapaswa kuangaliwa zaidi? Sini hapa. Tuko na mambo mawili. Tuko na inji the state. Mpaka rais achunge inji yetu the state na anafanya hiyo kazi. Lakini tuko na serikali. The state and the government are two distinct institutions. State ni inji yote. Serikali ni ile William Ruto anaongoza. Pale kwa state, kwa inji, tuko hapo sisi wote. Ukuwa ulikuwa ODM, ulikuwa kwa kusufuria mama, ukuwa ulikuwa kwa nani, uko sawa, uko kwa inji, utachungwa. Hello? Lakini kuna serikali. Kuna watu sisi, ukabane Kitui East, tulimea sisimama na serikali. Watu wa hapa sikujui jina, lakini mulisimama na serikali kutoka MCA. Na serikali, siasa, politics, definition, siasa ukiangalia katika vitabu ya masomo. The politics is defined as sharing of resources. Kama siasa ni kugawa mali ya serikali. Wakati mali ya serikali inagawa, wale watu walipiga kura ya rais na kila mtu vizuri. Na wale watu walipiga kura vibaya, ni nani wanapaswa kuangaliwa zaidi? Tuongee ukweli jamani. Halo.